Mtume alioa wake wengi kwa lengo gani? Toa ushahidi kwamba kuoa kwa ajili ya nasaa au starehe yake. Katika ujana wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke mmoja tu, naye alikuwa mjane na mkubwa mwenye miaka 15 zaidi kuliko yeye. Pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake zake wote waliopata talaka kutoka kwa waume zao ili waweze kujistiri, kujifunza mambo ya dini, ndio wafundishe wake za watu. Tatu, Mtume sallallahu hakuchagua vigoli wala walembo. Alipopata nguvu ufalme na hata alipopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kuwataliki na kuoa atakao. 4, Mtume sallallahu alioa Bi Aisha kwa sababu ya kumbukumbu, kwa sababu ya uchamungu wake na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu, na ndiye mwanamke pekee aliyehifadhi hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mpaka aliwafundisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata na makalifa nyuma ya pazia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, jifunzeni nusu ya dini kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Pinalimugisha batale na bado nalisimlimhula nanenalimhula nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu mmoja asiye mshirika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika hapa Mlima Sita na wanafunzi naomba jitambulishe. Kwa majina naitwa Tariki wa maana tokea Tanga. Tamuuliza maswali kama ifuatavyo. Taja jina la mwandishi wa kitabu cha Mizani kwa Binadamu. Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Karafati al-Masihi. Kitabu cha Mizani kwa Binadamu ni mkusanyiko wa vitabu gani? Vitabu vitatu: Mizani kwa dunia, Rahma kwa ulimwengu, Mfano kamili. Khalifa mtukufu alisema kwamba tuwaheshimu viongozi na tusiwakashifu viongozi wa aina gani? Khalifa mtukufu alisema tuheshimu viongozi wa dini zote ambao kaumu zao zinakiri kwamba wao walisimamishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunawaheshimu viongozi wa dini zingine? Hii ni agizo la Mwenyezi Mungu na sio chaguo la binafsi. Ni nani hasa anatakiwa ashiriki katika mikutano ya Maulidi, yani mikutano ya asira tunadi? Wanatakiwa washiriki Waislamu na wasio Waislamu katika mikutano ya asira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini katika mikutano ya asira tunadi wao washiriki wasio Waislamu? Ili waweze kujua sifa njema za mwandishi wa Uislamu na mfarakano kati yao na Waislamu utoweke. Kuna faida gani wanapata Waislamu wakihudhuria katika mikutano ya asira ya Mtume? Wakihudhuria watajua tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na imani yao itaimarika. Wasio Waislamu wanamtusi Mtume Muhammad, sababu kubwa ni kwa sababu hawajawahi kuona tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sifa zake njema na huruka zake na hali ya maisha iliyo sahihi. Hazrat Saidina Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili alichagua madhumuni matatu kwa ajili ya hotuba ya Salatunad aliyotoa tarehe 17 Juni 1928. Madhumuni matatu haya ni yapi? 1. Utakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujitolea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamilisha sentensi. Mtume aliambiwa na Mungu kwamba dunia imefanywa hisani kupitia wewe, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi ya wakati kujitolea kunagua kubaya. Toa mfano. Mtu fulani alikuja na kujiunga na jeshi la Kiislamu na akawa anapigana vita kiushujaa kabisa. Watu baada ya kumuona wakasema huyo mtu amepigana vita kwa ushujaa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ni mtu wa motoni. Watu walishangaa kwa kusikia kauli hii, na mtu fulani alimfuatilia yule mpiganaji na hatimaye akapata na jeraha na kumuuliza sababu gani ile kufanya kupigana vita, akasema kwa kuwa nilikuwa nabuguza na watu wao, kwa hiyo kitendo chake kimekuwa kisichopendeza. Mambo gani Mtume alikuwa yapendi kwa ajili yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi mamlaka hata wala umashuhuri hata siku moja. Mtume Muhammad alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa Waraka bin Nawfal. Waraka bin Nawfal alikuwa na dini gani? Waraka bin Nawfal alikuwa Mkristo. Kwa nini Bi Khadija alikuja na Mtume Muhammad kwa Waraka bin Nawfal? Ili aweze kupata ushauri kutoka kwake. Waraka bin Nawfal alipomsikiliza alimwambia nini? Waraka bin Nawfal alipomsikiliza alimwambia watu wako watakufukuza nchini, lakini ningekuwa kijana ningekusaidia. Mtume Muhammad alipomsikiliza Waraka kwamba watu watakufukuza, Mtume alisemaje katika lugha ya Kiarabu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema au amkhrijahu, daima nimekuwa nikiwatendea wema ndugu wao, nilikuwa niwafanyia mazuri, sasa watawezaje hao kunifukuza? Mtume Muhammad alitoa madai ya unabii baada ya miaka mingapi ya ndoa yake? Baada ya miaka 15 ya ndoa yake. Bi Khadija alikuwa na rai gani juu ya mume alipodai utume? Bi Khadija alikuwa na rai kwamba hapana, Mungu atakuacha uangamie abdani, wewe unatendea wema ndugu na jamaa zako wa karibu,
hakuna yeyote aliyekujia ambaye kumkirimu mzigo wake, unadhihirisha sifa njema zilizopo ambazo hazikuwepo Uarabuni, na anasaidia katika misiba ya haki. Rafiki ya mtume aliyekuwa taja rafiki wa mtume aliyekubali madai mara moja bila ya kusita, anaitwa nani? Hazrat Abubakar Sadiq radhiallahu anhu. Taja majina ya watu wa familia waliomwamini mtume mara moja. Hazrat Khadija radhiallahu anha, Hazrat Ali bin Abi Talib radhiallahu anha, na Hazrat Zaid bin Harisa ambaye ni kijakazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taja jina la rafiki ya mtume aliyechelewa kusilimu miaka 21. Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam aliyekuwa bado hajasilimu alimnunulia nini mtume na kumpeleka hadi Madina? Ilikuwa koti lenye thamani kubwa. Eleza kuhusu tabia ya mtume ya utotoni. Kijakazi wa Abu Talib anasimulia kwamba wakati alikuwa anakuja kwa baba yake mdogo Hazrat Abu Talib radhiallahu anhu, alikuwa na watoto wote walikuwa wanagomana, lakini hakushiriki hasa katika mambo hayo, na watoto wote walikuwa wakikimbilia wakiona vyakula, lakini alikuwa hata havitazami. Alikuwa chochote alichokuwa akipewa wala alikuwa haombi. Katika ikawa makafiri wa Maka waliposema kwamba tusambaze habari ya kwamba yeye Muhammad ni muongo na mchawi, na Zaid bin Harisa aliyekuwa mpinga sana hoja alisemaje kuhusu hilo? Zaid bin Harisa alisema, alifikiria jibu lenye kubalika akilini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa kati yenu, amekuwa kati yenu, nyinyi wote mlikuwa mkipenda na mlikuwa mkisifu kwa zake, na sasa kiasi ya kwamba amezeeka na mvi zimemjia kichwani na ametoa madai anayowatoa. Hata kama mtasema yeye ni muongo na mchawi, je, nani ataamini kwamba yeye ni muongo? Hata watu watawasemeni kwa nyinyi ndio waongo. Hazrat Anas alikuwa mtumishi wa mtume tangia utotoni. Yeye anasemaje kuhusu tabia ya mtume? Hazrat Anas anasimulia kwamba hata kama nikiharibu kazi kiasi chochote kile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nikasiriki, wala alikuwa aniangalia kwa jicho la hasira, na kazi anakuwa kuniagiza kazi ambayo mimi nilikuwa sina uwezo nayo kuifanya, na kazi ambayo alikuwa ananiagiza kunifanya nilikuwa tunashikiana na mimi kuifanya. Qais bin Saib alikuwa nani? Qais bin Saib alishikiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika biashara. Qais bin Saib alisemaje kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qais bin Saib alisema, sijawahi kuona mshirika mwema kama huyu. Hakuwahi kufanya udanganyifu wote, wala hakuwahi kugombana mtu yote, wala hakuwahi kufanya utukutu. Hazrat Aisha alisemaje kuhusu kuruka za mtume? Hazrat Aisha alisema kwamba kana huruk Qur'an, yani sifa njema zilizopo ndani ya Qur'an zipatikana ndani mwake. Kwa nini Hazrat Aisha alikuwa analia wakati wa kula chapati ya unga wa ngano safi? Bi Aisha alikuwa analia kwa sababu hakuwahi kumwandalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chapati ya unga wa ngano safi, bali alikuwa anakula chapati ya unga wa ngano safi, chapati ya unga iliyosagwa na moyo nyumbani. Baadhi ya masahaba walimpa ushauri gani Saidina Abubakar kuhusu ile jeshi ambalo mtume aliteua kwenda vitani kabla ya kufariki kwake? Baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokea waasi na watu wakakataa kutoa kodi, na masahaba walimwambia Hazrat Abubakar kwamba inabidi tukabiliane na waasi wa huu, kisha ile jeshi lililotumwa kwenda vitani na Mtume sasa mlizuiliwe. Kwanza tukabiliane na waasi wa ndani kisha jeshi lile litumwe. Baada ya kufariki kwa Mtume Muhammad, Saidina Abubakar alisemaje kuhusu jeshi lile la Usalama bin Zaidi kutumiwa kwao vitani, jeshi ambalo mtume aliteua kwenda vitani? Ndani ya moyo wa Hazrat Abubakar radhiallahu anhu kulikuwa na jaziba kubwa, na akaanza kusema kwa kutaja jina la baba yake, kika mwana wa Ibn bin Khafa, na uwezo kwamba lisiwe jeshi la kwenda vitani, jeshi lilotumwa na mtume. Hata aje mtu na kuwapuuza wanawake wetu, kwa haki ya Mwenyezi Mungu sitaacha, kwa haki ya Mwenyezi Mungu sitalizuia jeshi hilo lilotumwa na mtume. Baada ya kufariki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kauli yake ikawa na umuhimu mkubwa kabisa kwa wafuasi wake. Jambo hili linathibitisha nini? Jambo hili linathibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli kabisa. Hazrat Umar khalifa wa pili aliomba nini kwa Bi Aisha kabla ya kufariki kwake? Hazrat Umar radhiallahu anhu aliomba kama atamruhusu azikwe pembeni mwa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Uthman khalifa wa tatu alishauriana na nini wakati watu waasi walitaka kumuua, na yeye tufanye nini? Hazrat Uthman katika zama za Hazrat Uthman kutokea uasi na waasi wanataka kumuua. Hazrat Muawiya alimjua na kumpa ushauri huu kwamba wakuwa waasi wanazamia kukuua na kumweka sababu nyingine kuwa kama khalifa, kwa hiyo watoe masahaba wakubwa kukulinda, lakini Hazrat Uthman radhiallahu anhu akubali ushauri wake. Ushauri gani unakuwa sahihi kuhusu mtu yeyote? Ushauri wa mke wake na ushauri wa watu wa zama zile walioishi karibu yake. Katika vita gani Mtume Muhammad na masahaba wengi walijeruhiwa? Katika vita vya Uhud. Kwa nini Mtume Muhammad alikuwa anawazuia masahaba wake wasiitikie walipokuwepo nyuma ya mlima katika vita vya Uhud?
kwa kuwa masahaba wengi walijaliwa na ilikuwa hatari sije makafiri wakageukia tena kwanza kwa shambulia. Abu Jahil aliposema hubali yani shari ya sanamu hubali iwe juu, kwa nini mtume aliwaambia masahaba wake watoe jibu kwa sababu kubwa hali walikuwa hatarini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wakae kimya, lakini walipoanza kuchukua sanamu lao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvumilia. Mtume Muhammad aliwaambia nini kwa juu makafiri walipoanza kuitukana sanamu lao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba waseme Allahu alla waj'alni. Nini maana ya Allahu waj'al? Yaani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye heshima na mwenye shani. Tauhidi nini? Tauhidi umoja wa Allah. Masahaba walipotoa jibu kwamba Allahu waj'al, je, makafiri washambulia tena? Hapana, waliogopa, wanatoa walikuzani kwamba wanatoa jibu kwa ujasiri, hivyo walishaandaa kutua wakakimbia. Kwa sababu gani wema wa Saidina Abubakar, wa Saidina Umar, Saidina Uthman na masahaba wengine Mungu awe radhi nao ni dalili wa utakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu? Kwa sababu wao wote walikuwa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wao ni wazuri na wema, lazima mlezi wao atakuwa mzuri zaidi ya wao. Khalifa gani aliishi nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangia utotoni? Saidina Ali radhiallahu anhu. Kwa nini Mayahudi wa Kristo wa Sham walitaka Waislamu waendelee kuwatawala badala ya wenzao wa Kristo? Kwa sababu chini ya himaya zao na heshima zao na mali zao zilindwa kwa kila namna. Kamilisha sentensi. Kama ndani ya Muhammad mngekuwa hamna mtakatifu usio wa kawaida, basi asingekuwa na uwezo wa kuwatakasa wengine. Mtume Muhammad alipokuja Waarabu walikuwa wanatumia utamaduni gani? Walikuwa wanaona fahari kufanya ujambazi, kucheza kamari na kunywa pombe. Ni nani aliyeharamisha kabisa pombe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alipodai utume alikuta mazingira gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodai kwamba Mungu ni mmoja na akakataza kuabudu masanamu na akatia kasoro katika hilo, basi Mayahudi kama kafiri wa Maka wakawa maadui zake. Na aliposema kwamba Yesu ni mwanadamu na si mwana wa Mungu bali Mungu hana mshirika, na basi Wakristo wa Maka wakawa maadui zake. Na akakamisha maovu aliyokuwa akifanya Mayahudi wa Maka, basi nao wakawa maadui zake. Kwa hiyo kila mwenye dini asiyekuwa na dini wakati ule alikuwa maadui zake. Mtume alikuwa anakula nini katika maisha yake ya kila siku? Mke wake Bi Aisha anasimulia kwamba baadhi ya siku walikuwa wakikosa chochote cha kula na siku zingine walikuwa wanapitisha siku kwa kula tende. Mtume Muhammad na mke wake walikuwa wanatumia kitu gani kwa ajili ya kulalia? Mtume Muhammad sallallahu alikuwa anatumia ngozi ya mbuzi kwa ajili ya kulalia. Mtume alimuoa Bi Aisha alikuwa na sifa gani mpaka kamuoa? Mtume Muhammad sallallahu alimuoa Bi Aisha kwa sababu ya uchamungu wake, utawa na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu. Kwa sababu gani Mtume aliwaambia wakaze kwamba ima waishi naye au na umaskini aliuona, ima wachukue mali na wajitenge naye? Mtume Muhammad sallallahu alisema maisha ya mwenye mali hawezi kuyavumilia maisha ya mwenye dini. Mtume Muhammad alikuwa akienda kulala kwa nani kati ya wake zake? Mtume Muhammad sallallahu alikuwa anaenda kulala kwa wake zake sawa na alikuwa anafanya uadilifu. Lakini alipoumwa wake zake wote walimruhusu akapumzika kwa Bi Aisha. Mtume alipokuwa akienda kulala kwa wake zake mara nyingi alikuwa anafanya nini? Alikuwa akiamka na kufanya ibada muda wote, na hata alikuwa akirefusha sala za nafali hata miguu yake ilivimba kwa sababu ya sala za nafali. Mtume alioa wake wengi kwa lengo gani? Toa ushahidi kwamba kuoa kwa ajili ya nasaa au starehe yake. Katika ujana wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke mmoja tu, naye alikuwa mjane na mkubwa mwenye miaka 15 zaidi kuliko yeye. Pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake zake wote ima waliopata talaka kutoka kwa waume zao ili waweze kujistiri, kujifunza mambo ya dini ili wafundishe wake za watu. Tatu, Mtume sallallahu hakuchagua vigoli wala walembo. Alipopata nguvu ufalme na hata alipopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kuwataliki na kuoa watakao. 4, Mtume sallallahu alimwoa Bi Aisha kwa sababu ya kumbukumbu, kwa sababu ya uchamungu wake na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu, na ndiye mwanamke pekee aliyehifadhi hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mpaka aliwafundisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata na makalifa nyuma ya pazia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, jifunzeni nusu ya dini kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Mtume Muhammad alikuwa na umri wa miaka 25 akamoa Bi Khadija aliyekuwa na miaka 40. Baada ya kuolewa Bi Khadija alifanyaje juu ya mali zile? Bi Khadija alimpatia mali zake zote pamoja na watumwa wake na kumwambia hiyo ni mali yake yote. Mtume Muhammad alifanya juu ya mali zile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya juu ya mali zile alizopatiwa kutoka kwa mke wake Bi Khadija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizigawa kwa masikini na aliachia huru watumwa wote. Wakati mtume alipodai utume, watu wa kawaida na watumwa wangapi walikuwa wanaishi mjini Maka?
watu 10,000 hadi 12,000 na watumwa 500 hadi 600. Masahaba 50 waliomwamini mwanzoni, miongoni mwao watumwa walikuwa 35. Kwa nini watumwa walikuwa wengi waliomwamini kuliko wengine? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alikuwa anajali sana wasiojiweza. Hazrati Kababu bin Arati radhiallahu anhu aliyekuwa mtumwa akifanya kazi ya kufua chuma mhunzi watu wa Maka walimwadhibu sana. Utusimulia kisa chake. Makafiri walikuwa wanachukua mkao wake uliokuwa ukiwaka moto na kumlaza juu yake. Alikuwa anakiwekea moyo ili asiweze kusogeza hata kiuno. Na watu ambao walikuwa wakiwadai pesa za utumishi wake walikataa kumlipa, lakini Hazrat Nazala kuteteleka hata dakika moja, bali akawa imara katika imani yake. Na makovu yaliyokuwa mgongoni wake yalionekana mpaka mwisho wa uhai wake. Lakini katika utawala wa Hazrat Umari aliweza masaibu, yani changamoto yaliyomkuta hapo awali. Hazrat Umar radhiallahu anhu akamwambia aoshe mgongo wake. Alipoonyesha kulikuwa na madoadoa meupe kama ya mtu mwenye ukoma. Eleza kwa ufupi habari ya Hazrat Zaid bin Haritha aliyekuwa mtumwa wa Bi Khadija. Wakati jamaa zake walipopata taarifa kwamba yuko Maka, basi baba yake mzazi na baba yake mdogo alifunga safari na kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia tafadhali mpe uhuru. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mimi shampa uhuru, anaweza kwenda popote apendapo. Hivyo baba yake akamwambia twende zetu mwanangu. Lakini Hazrat Zaid bin Haritha radhiallahu anhu alisema nanihurumia sana, lakini hakuna nimpendaye kama Mtume, hivyo siwezi kuondoka na kumwacha yeye. Nini kilikuwa kimetokea Zaid bin Haritha kabla ya kumfikia Mtume? Alitokana na kabila la Kikristo aliyokuwa kiuza kama bidhaa. Hatimaye aliishia kwa Bi Khadija na Bi Khadija alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Zaid aliamua kubaki na Mtume baada ya kuondoka kwa baba yake? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwamini sana na alikuwa anampenda kwa sababu ya huruka zake njema. Nini kilichotokea kwa Bilal radhiallahu anhu? Hazrat Bilal radhiallahu anhu alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf aliyekuwa akimtesa na kumwadhibu sana na kumuuza chini ya mchanga, juu ya mchanga wenye joto kali na kuambia achane na imani yake. Bilal alifanya nini wakati alikuwa akiteswa? Hazrat Bilal alikuwa anasema ahadi, yani Allah ni mmoja hata alipoteswa sana. Msimamo thabiti wa Hazrat Bilal radhiallahu anhu na upendo wao mkubwa juu ya Mtume unatufundisha nini? Unatufundisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa kweli kabisa. Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani ya maombi yito na majibu mitipatia imani jito ya yakola upendo wino huenea daima chatutenda kukusifu dele no tendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Iti open miata ole kireto iolopokin olondau onadonda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifajenu tutizilole hakika za muwaziene ngani wai kutio chela walangatiyo chela mtokweche mnope ewe mnungujwe tu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja
yasifu wako uwezo bila hata kukufuja, zatolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondole vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.